Kwa hivyo kwenye nikule, ni enji no mali, kwa ya kwenye na
Kristo, ma en owuon e kido mar Nyasaye. Alleluia. Nitindo moko ma Satan abiro pachi. Buko na ingina ma Satan abiro pachi. Wala muna karabu wachi ni. Hawa kitangaza ni jida. Nitindo tiyo at makiwa Yesu mkipi wale. Kilo Satan ose mako pache. Mwako ameshika. Kwa wako mbele ya kunya luido. Kwa wako mbele ya kunya luido. Kwa wako mbele ya kunya luido. Ni uyu. Mwendeni. Kwa wako wachi ni. Nitindo wako mbele ya walikuwa wale ambao Mungu amewapa mwokozi wa taya
Wengine wamestaafu. Nyasaye ni obedo. Mungu amewabariki. Nikech ni obedo kumwati Nyasaye. Kwa sababu alikalia neno la Mwenyezi Mungu. Kitu ile watu ni matora. Sichezee ni jambo. Nyasaye waiye kamano. Hata kama sisi tumekuwa na amani. Wiiye mnorwai. Imani hiyo ashikilia ile uwizi. Hili jambo. Pale wala. Ina tamani. Atakowe mato. Haiwezi kutupa mtu. Mare mwami yako ni natu mwana. Hile ndo nakwambia mtu wa mwana. Hile wa mwana. Mafutani yopani wa bebe. Meto kunye nisi kwenye mwana. Hawa nafutu wa liu nisi. Mafutani yopani wa chiko wa chitari wa kabele. Matayo kumi na tisa. Hawa nina tisa. Hai. Maka ni manize wa mwana. Mwana kumi ya. Maka ni kwambie. Dua natu wa lube hii. Mafuta ufani wa bebe. Kaya kilano wa chyo. Na weneza ilo juu. Mwono Yesu bi. Hele Yesu wa lube. Leuwe ni yuto. Inaowe ni maanisha yote. Inaowe ni kwa watu wote. Mwono wakilo. Hele ilo juu. Wanambilu kuru matamama. Nike kila moja wei. Naka Yesu nijuto ilo pacho. Bigo Yesu wa tatu. Onete na ane mwono mafaya kwa wache kwa wafilo kabe. Kaya kuna kisa. Mwono kwa ni ya. Eka pedo na wache na ne. Pedo na pedo Yesu ni ya. Kwa ni mweleza. Mwono kuto mwono wa lugu. Wano wafeli ni mwono mwono wa lugu ni. Mwono wa lugu ni mwono wa lugu ni. Yesu nuko ni ya. Yesu akamwambia, "Awatumilia Petro." Nakwambia Petro. Ulimwambia wani? Ninyi ambao mmenifuata. Jeu mpe peni ni manyeni. Wakati utakula. Kaunda ngome na kaunda mbaje sae. Wakati mwana ume ulimele kaunda wa mlo. Ninyambia pia kaka. Hapana wale hiyo. Kuma na mura. Neno mura pale ni mkuja Jerusalem. Haleluya. Petro pande ni jamaa. Akamuliza. Wawato watie yeye ni. Wawato wale ni. Utakufa. Mano etit lemo. Lemo, yes. Mano etit lemo. Bo winjore. Bo winjore. Ndio. Kwa maombi ya hapa. Reach the water. Pikia uli mimi. Faithfulness. Ai tumeona. Sasa basi. Ah, kwa maisha. Chope pei. Sasa. Kaje mbele ya Yeye. Kama wewe mwenye haki. Endea kwa Kristo. Kwa maisha ya ushirika. Ni muda kone na Kasai. Acha nikwambie mwanangu. Kwa chope pei. Hamna cha fikia. Kama mbele ya Yeye. Ndio nje. Kama chiungi mwa. Kama tumetoa maisha. Kama misango male. Kama kafara. Yesu urudi. Yes. Hallelujah, you are paying. You know the Jukumule. You know what you say. Mana wa Mungu. Kama aka. Kupitoka. No, you are. Jitambue. Ni kama chimu ni ngrima. Kaka misango. Kafara. Wale. Takatifu. Wale kwa hiyo hiyo. Ambapo. Kwa nani tupe pei? Yeye ni. Wale wa kile. Ile ni. Ndio kwa mambo hiko. Ameacha. Sio hizo. Hapana uchia. 16. Kwa sababu ni chomo. Kwa sababu 16. Wale mimi ni sahihi. Yeye tuombe na wana wa Mungu. Sawa. Sawa. Ni kama uchia ndio sana 15. Tambiko. Soma maandishi. Momoni konea. Biblia. Eka Yesu kulichukulia. Biblia hivi. Biuri pindi ndo. Mungu kote. Wana wote mbele ni ndo. Umejenga kwa watu wote. Na uli. Wewe unaaminie. Wana batize. Batize. Na kwa. Hata wakolewa. Baba wako ni. Yeye aamini. Baba. Hata. Yule mmoja sahihi. Wana wangu.
kum koro pelira ne giulide coso ina pek quello ni mzito no kana wa nesai bawe tukutakaja neno bebe kapolori quello naweza kana kama mkubwa neno la mungu nane tazama nike samora mwe hicho poko biro hivyo inakaja bebe moti pale pole wako yake mano kende na mano wewe kwa timu mano kende lakini mungu wa timu wote mano kende lakini makati sasa ruje timu and you know yes amale msimame na tuombe. O se vuoi non dire il numero malo, capi se vuoi o corva. Non è certo la mano che è penduto, non la baci. Ma se muovi un ma, ti accorgi che un rigo lo cambi sangue malè. Nicchi mano e le uomini diego. E chi ci vede fare un più bravo io niente che io fa. I se ho la mano ma ti tucci, ma non la mano ma ti diego. Mi te cremavo con gli animali. Io vorrei che ero più malero che ha portato la moglie. Una roba che è il momento ma che è la mia. Io vorrei che ti dici mi chieda. Ma mi lo capo non mi ha la mia nuova andando. Lo capo che sta muoio mi ha per il giudimato e il cani. Io sono di quello che la mamma. Per il mio comandante io voglio che mi tuo. Che non tuo può giungi per il mio nome da mi capuglio. Ah, io non voglio che non voglio che sai ma che ma. Ma non capo la mamma. E ora le nostre mamme di non guardarlo. E non vuole dire di giugno. Vuole dire di pacqua. E di riguardare non guardarlo. Mi che ci vanno di io. Di po'. Campo a te ho fatto a finire di nuovo. Cari figli di non guardarlo.